na hatuwezi kuwa na excuse. Niliona juzi kwa hii masimu watu wanaongea mingi. Oh, chiefs are using excessive force. Eh, sijui people are in poverty. You are in poverty, my friend, and you are doing business of selling alcohol. Kwani hiyo pombe inapeanwa bure? Unaniambia wewe na maskini na mtu unaishi kwa shamba ya katano? Nyumba ni ya mabati. Hata mwingine wanazungusha hapa kwa internet na kusema ni maskini, ni mama anaenda saluni. Wewe niambie mtu maskini anapata pesa ya kwenda saluni wapi? Nyenye wacheni mchezo bwana. Na mimi nataka kuambia chiefs, tuko na nyinyi. Fanya kazi bila uoga. Hata hiyo pombe tunaweza osha wewe na wewe tena. Msituletee hapa. Kwani gani afadhali? Kuoshwa na pombe ama watu kukufa mamilioni ya watu Kenya hii? So we are not going to take chances and we are not going to relent. And we want to tell those who are behaving as if some human rights are better than others that living is a human right. Kuishi is a human right. And anybody who is endangering lives must be dealt with. Na sisi hatuta relent, na mimi nawatangazia wala napiga pombe kwa hii county. For the past few weeks, tumekuwa tukiambia wacha, tunawapembeleza, tunawaongelesha, chiefs wanasumbuka kwa manyumba, wanaambia nyinyi, nyumba kumi, I've been moving from house to house telling you to stop. I am telling you, from tomorrow, my friend, tutakushika, na tutakushika bure, lazima tukuweke discipline. Hii Kenya haiwezi endeshwa kama NGO. Hii ni nchi bwana. Na maisha ya watu ni ya muhimu. Na kazi ya serikali ni kulinda maisha. So we are not going to accept. Ati watu wanasema story mingi hapa. Which one is the lesser devil? We must live. Kama ni maneno ya kotini na human rights, we shall deal with it when we are alive. Tukikufa wote kama vile mnaona hiko watu, watu wanakufa mpaka wanamwagiwa petroli wanachomewa hapo kwa street. Because the country can no longer even afford to bury. So if we wait until we are in that situation, what is going to happen? So please.